rahmatullahi wa barakatum al barawa biruni tv onte wonto amine ci xam tarjia ko ani law fujirin rushida ka khair kafia ci sa mu jitu lo chondelo ka khair kafia na ini al barawa biruni tv lo ci kona marti witu wazito wazito diwa ta khambo ina yao. Okay, kema halo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dimina kim bussalamu usman abu sheikh ka inna al mulaqab babu viloa tambie siyo ina khambie. Okay, na marti witu apili na nakoni abuan witu ukona sindi tak nambo ndeka mi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh lero chiko mundu alhamdulillah mashallah yomul jim'a timpete mundu takishpo tarikhi sura kumaga der baba ukona si mambasa mashallah kila mundu tumula tarikhi ni sura na kiwana nuwa ni sura ina uvilo jilano usman mwenye habibu kumaga der jelo en baba igema mara alfu lero yuko kako zuntishpe. Okay, baba igema e aisa tukunuza soal gani maana tarfa biruni wa khinambire tarfa historia biruni wa maana biruni mbe mini katiki hafa ya biruni hafa ya kadimu alhamdulillah rabbil alamin hafa maana walazi ulama wako watu mutaalimina waliko tambire tiamini kula mona iwa history ya biruni na history tu ya biruni maana ye chiangala mbe mini ziko hafa nyingi zote hafa zinazo history taku hafa hazina tarikhi yani isa chiangala maana ye tarikhi ya awari isa iwariko dunia na isa yiko awari mbele kitu zikisasi chidirkililo zamani wa watu shpendana no wa hafa mo iwari ko shpendana no wa intakwai ko hazdi tambie pesa skwai ko lakini mahabba iwari ko chijua mkono moi jirani na jirani chiona no wa tambie mana wa jirani takadran biga taku takambio chintu mahabba iwari ko tazwai ko pesa lakini shpendana no wa wazeri shpendana no wa taku mikhabira unani unani otamini kwote che chado otamini tu sami khabira u nani u dafradi u tunne u bida u blabla awali tawai ku jabu hizo tambie watu watu wa mimi shipenda na noa wazee washipenda watu oi ku wazee tambie isa wakati hadhiri isa na awali wa wazee tambie isa wa wazee la kisoka mbwa zamani yani isa wakati hadhiri tambie ni tofauti dunia isa maana hamisi mzee tambie ukadri mbiga maanao maana takujiba taku mahaba taku rahma taku kupendana noa tambie watu inafukatwa ghururi isa tena hiyo dunia ya awali na isa tofauti isa chiko maana akhiri zamani chiko tambie taku isa dunia isa ni wachetu isero sa tena mujitu tena tambie mbe kistawa jawabu zenta hiko yo takuwa bejo di bejo tambie iyo ipisila ayamatul khairat ipisila tambie isa taku ayamatul khairat tambie ipisila iyo isa tena ni madhafurisi zero jero konde madhafurisi zero maradhi mingi wana upata sukari wanzahaba presha ni kolesterol balabala awali zamani nani washipata sukari watu washipata sukari moi mape tajiri kabambarawa chatua tajiri chipata sukari tambie maradhi atakuwa yako maradhi bae kwa kadhio maipu tambie dudumai shurua jabu hizo zwaiko tawaiko maradhi kambaisa tambie awali zamani angala waki muktawo wachizaro bia kendo hospitali habaada chetoa tambie chipa chizara isa operation mari kaka mapanga tambie nini yeso lazimu yangalawa maane nako nashika ikambaya na mujitu chila sire kambaya na mujitu taku mari na kumeruwa mari huu mutuwa mari huu na kumeruwa tambie taku moi maane watu haba leo duniani takamio saidi nafanya faal khairi wako haba lakini wako sikambi ni wako lakini haba sadaka jaria watu wanafanya lakini haba ghururu tu leo saidi jumba mitano leo jeremi jumba ikumi
takubona kwa da una miskiti miwili ambo zisimai kumi taku sadaka jari habo nafanyo nisa mujitu na badila hawari saidi tena se suali anu zisa kujibile yata suali inge kakumanta kato kujipa nako. Ok baba wala shpele leo khabari sura sura shpele na isa jina suakuzwa suali tarifu ya tariki ya Biruni karka Biruni baina tariki nkulu karka numba cha doa rastente wa shikalanto rastente ni Biruni kwa shpe tariki ze Biruni wala Biruni mbewe ni hafa angela weku strategi angela munishipio iwe kukaribu ya Biruni tambie bengi iwe kubiruni rastente iwe kubiruni station iwe kubiruni Biruni ni chiduku chwa iwe chiduku cha mini tambie kula bona iwe history Biruni. Biruni ni hafa khadimu ina tarehe kula mona iwe tambie miskiti yanga ya zamani pai yako miskiti ya zamani mashallah tabarakala na pai ni history nayo tambie half on piampe is a burbazi tambi hi adwa fa forma pe pia dal re bo do do dal re na zingine zingine zote lakini awali hafaz zwakuni Biruni hai Baghdadi albamba tambi tariki hani tambi burbazi hukale wae kuna na kulale wae isa tena zile zi hafa mi ata sisi tambi eh mi basisi lakini الهندي اذا الى زي الموي لكني ايه لكني بيروني ان عارفه كل ما انا ايوه هيستري yake تمام اوكي ابو انجيلو ناوي سو قبلنا تشامبيون اخبرزو والله الحمد لله تمت مونتم صوره ما شاء الله سميرو مجيتنا محفظه مجيتنا بافيا جسو سلا فايده اوغاسي لازم كاكي نمباني تشليسي انغلا kakhisani waafaka ni jabusura angala chilile ni mtu mzima leo ni siku ya kheri hadie na khin utsata kuambia watu wa chintu fahamishana noa za lake imani ntako watu wanafanya chintu ni haba hii ni chintu za asichi na kambila no ni faida tu so khasara mtu chikambila jawabu na sulona kituluwa chita isa shipele rai gani kambile hafa iwele kujisi chintu iwele kujisi chintu mazaidi ni mazaidi nkuru chena sulani kudalatoa nruza za kila mtu na dadalatoa na kila mtu jisai hadiro maana na miwe maana mzima na miwe maana sababu wakti inakirenda choi isa kambile wakti baada isa nta kusura za lake dunia marize ha yo baada isa chiko wa sheitu jisai hadila mbele madama leo martivitu baba shukran santa wallahi shpele tarikhi sura yamini na suluwa kila mtu tarikhi tomona maana kila mtu wahadani wa somali dulka aga lodinta isi jero wa nruza za wazele vitu shitokuwa mera karka Mombasa hata mzele miaka sabini shitakenda numbani kumuza sipate faida leo mtu chililo alhamdulillah mashallah nangala chilile ni kahishma kalukhale kpenda maana kalukhale kpenda fanya ni ruzinu mazi nruza za ondurani mazi na shikamana nuwa igema saidina ayo na kwa kabilani tena ok zalila zalila leo martivitu baba leo chililo nasi chimegesheze na aisa kuchuko na aye tena na kabe moe mbili aisa kabilo kabilo ye nakina mbele mbele jabu moe nakina mbilo lero si watu amini ni watu haba tambie lero si kashikamana sombe watu bingi si watu haba leo kashikamana angala mini chimui cha haba watu wakundiani khurbajogo watu amini lero kawashikamana kula mezi kafanya boksitu papauni moimoi ambu dorani moimoi meza kawakanti yao lero munti hormani cha sohpatu angala gola da zingine Portland, Mahalampi, Adado tambie wana khurbajogo wanafanyo kazi yote yao sintigamatia serikali leo sichikamana leo kachikamana sinti hitu tambie yangala aliporta atamina chakade chide icho kufanya tambie chilami chakadra icho kilometri nane bakemba tambie nasi watu hitu wakukurubajo kama mtanga dolari moi dolari mo watu kamu wako wate kurubajo miata alfu fanya
100,000 تو كل ميزة خطو 100,000 دولار لكن سي هشكو شكمانا تشمو بغدي ونبيدا وهبلو وهبلو هرمار هاي باتو وي هيرو كشكمانا سي هيرو كشكمانا نسوا كوا مانا هرمار شكو ميرو لا تباسي فاميل هاو شكماني فاميل هاو شكماني تنبيه في مكولو ni hana chintu muno nitaji tunafanya ujamani msaida tambie ahaliyo na kadana tunamsaida yetawa ishikamane na watu wito amini takumoi sikapatikana mu maskini maskini naam lakini iko pi inutile inutile tambie tena mujitu na wango na waongora watu wito amini chapenda tii tufanya lakini mujitu na fenza khairi jima ya khairi mujitu na watia rahma nao fanyati yao kushikamana insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jumaa wa naksan. Okay, na bwana yetu na moyo kalba mo mbili mpandani salamu wala alhamdulillah wonte jisa mzee wetu dio baba mujitu na khimpa umri umri der iwada le ya kapili jisa sichi hadiro tume Allah msumu ali chake na masahaba wa maliza ka jihadi na kumuheri wa shireni shifanatua tumeireni miskiti tumele sadaka fanyje jizeni roza za nadatua dunia ni itu dunia ni ijelo na kodo takambilo jelo isa hii wante vitu chuna kirenda ni maititu si jelo fia na kusikowa takamina ve sisi wakamini roza za silanganana nawa sini watu maskini ahli watu maskini tii tunaondolewa alala mahala wa donde wa riko hoteli ya kulala leo wakumele hoteli fursa ha madegada manini nafanywa tambia ndo sasa ma tv na ma tv propaganda na latua ndo sasa na shikamana noa bali ya watu mimbe noni bali ya watu tv barawa na kudalala to na watu watukune bukhdi na latua mbene mimbe ndo sasa ama hati china yo china tv alhamdulillah ningi shpeto ya albamba wakuma hati eline na tv lero baghdadi tv baraba tv zote na shikamana noa jisa azi chimo together jisa mzungu hadiyo shikamanani jisa baba angala sisa ni jisa lene taku mutamini mbali chishikamanene nruza za ni jima kila mundu mahalai ukoshita kanisomera dua ni ramadhani na dadaratua na nangaloa ahli wakti ya dua na wakti ya sababu ni isa si angala mtu uchi labidile na zodanize chilile adiyani lasi adani ya lasiyo alhamdulillahi rabbil alamin igamane nduzazan dhimi jalan usman mnyabib santa baba leo shkomero mujiru na kupa umri mujiru na kupa khairi uladi wa mujitu na kufanyi zabari cha ihtiramile mujiru na kuihtirama jisawe chililo wawe shukuran. Okay, Albarawa Biruni TV wantawi nuna china kanambia one love mpenda si tuke fansi tukawasi achina wantwa mini sika wana wa murali kwasi kena tema video if you love Albarawa Biruni TV chwani pezilea do not forget siliwaleni kwani chifanyiza subscribe I love you wantawi nuna china kanambia one love shukuran baba na mpenda salamu shukuran tena na usalima watu wote jamaa vitu waku UK waku Amerika waku Mombasa waku mini khasa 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 mosho uko mini na kistero nafanya enjoy tambie na kupa salamu alfu alfu salamu na jamaa wote mujaza munaza wote jamaa ya yaza wote na kwa salimia uko mini uko podisho assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jeyosi utafadha tena walai asahanto na mpa salamu mosho menza wa jahawini mkula santa shukran na mpa salamu apa wote wote tina bulumbulia mashaallah na bigwa zita na dadala toa ni kondini ni kwa Somalia isa bulumbulia menza wa khali asanto wa firo mujuna wa rahemu lero ni siku ya ajima na somoa uradi na komezoa wazere sila tananua biidhinillahi karim shukran sunta salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jamani.